Bwana Ernest amefanikiwa mwaka huu. Anategemea kupata mavuno mazuri ingawa amepanda mazao yake kwenye eneo lililo na kiduha ambalo ni gugu hatari sana kwenye kilimo. Ili liweze kuishi, gugu aina ya kiduha hujishikiza katika mizizi ya mazao kama vile mpunga na mahindi. Hufyonza maji na virutubisho vilivyopo kwenye mimea hii hadi kuinyausha. Kiduha huzaa mbegu nyingi sana ndogo ndogo ambazo mara zinapoanguka ardhini huchanganyika na udongo na kuweza kushambulia mazao yanayopandwa msimu unaofuata. Lakini angalia mazao ya jirani yake Jean. Kiduha kimeathiri shamba lake kwa kiasi kikubwa na ni dhahiri kwamba hawezi kuwa na mazao mazuri msimu huu. Nimekuwa nikilimia mpunga kwenye shamba hili kwa miaka 10 sasa. Na mavuno yangu yamekuwa yakipungua mwaka hadi mwaka. Kiduha ndio chanzo cha matatizo haya. Kwa kweli kiduha ni gugu hatari kwa mahindi na mpunga. Lakini ni kwa sababu gani Bwana Jean ana mavuno hafifu wakati jirani yake Bwana Ernest ana mavuno mazuri? Tumsikilize Bwana Ernest anatuambia nini kuhusiana na hili. Nimepanda mbegu ya mpunga iitwayo Nerica 4 shambani mwangu. Mbegu hii ina ukinzani dhidi ya kiduha, magugu mengine, ukame na upepo mkali. Vile vile, mimi hutumia mbolea za viwandani kama NPK na zile za asili kama samadi ili kupata mavuno mazuri. Siku kwatua ardhi wakati wa kuandaa shamba. Ninatumia mazao mtandazo ambayo ni jamii ya mikunde kama kunde, upupu na mmea wa Stelosanthes. Mazao haya jamii ya kunde hupunguza kiduha, kurutubisha udongo na kufunika ardhi. Hivyo, ili kupata mavuno mazuri licha ya kuwepo kiduha kwenye shamba, Bwana Ernest anafuata kanuni nne. Moja, kupanda mazao kwa mzunguko au kwa mseto na mimea jamii ya kunde. Mbili, kupanda mbegu moja kwa moja kwenye shamba lenye mabaki ya mazao ya msimu uliopita bila kulima au kutifua udongo. Tatu, kurutubisha udongo kwa kutumia mbolea za viwandani na zile za asili. Nne, kutumia mbegu za mpunga zenye ukinzani dhidi ya kiduha. Hebu tuangalie kanuni hizi kwa kina, moja baada ya nyingine, ili kupata uelewa mzuri wa zoezi hili. Kanuni ya kwanza ni kupanda mazao kwa mzunguko au kwa mseto ukitumia mimea ya jamii ya kunde. Kupanda mpunga na zao jingine kwa mzunguko ni mbinu bora hasa unapokuwa na tatizo la kiduha shambani. Hebu tusikilize uelewa na sababu alizonazo Bwana Ernest. Kabla ya kupanda mpunga kwenye eneo hili, nilipanda mahindi kwa mseto, kuchanganya na kunde na upupu. Hivyo, ninalima kilimo cha mzunguko wa mazao. Nililima mahindi kwa sababu ni zao la chakula na pia lina bei nzuri. Nilichanganya kunde na upupu kwa ajili ya kufunika udongo wakati na baada ya msimu wa kilimo. Mchanganyiko huu wa mazao hurutubisha ardhi na kusaidia kudhibiti magugu hatari kiduha. Upupu pia hufukuza baadhi ya wadudu. Hivyo, kilimo mseto ni njia mojawapo ya kuhifadhi na kurutubisha ardhi, kudhibiti magugu kama kiduha na kupata mavuno mazuri. Ili kupata matokeo mazuri, aina nyingine za mimea ya jamii ya mikunde inaweza kutumika kufunika ardhi. Lakini matokeo mazuri hupatikana kwa kutumia mimea ya jamii ya mikunde kama vile kunde, upupu, fiwi, karanga, soya, marejea na Stylosanthes. Kwa kuwa kusudi kubwa la kilimo mseto ni kufunika ardhi vizuri wakati wa msimu wa kilimo na baada ya mavuno kwa kutumia masalia ya mazao, ni lazima kuchagua aina bora ya mikunde inayoweza kuzalisha majani mengi. Lakini iwapo aina ya mikunde inayotumiwa haitoi kiasi kikubwa cha majani na ikawa bado unahitaji kuitumia kwenye mseto, basi inaweza kuchanganywa na zao jingine linalotumika kwenye kilimo mseto.
Tumsikilize Bi Mariet. Le fano vana fatumbuli mtambata sana, mukina, anebea. Niliamua kuchanganya mahindi, kunde na upupu. Kunde haina uwezo wa kutoa majani mengi kiasi cha kutosha kufunika udongo. Hivyo nikaongeza upupu. Nilipanda upupu mwezi mmoja baada ya kupanda mahindi na kunde, kwa kuwa upupu hukua haraka. Mchanganyiko wa mahindi na kunde unanipatia vyakula tofauti na pia hurutubisha ardhi. Uamuzi wa kuchagua ni mazao gani ya kutumia kwenye mseto bila shaka hutegemea upatikanaji wa mbegu. Waulize miongoni mwa jirani zako, wafanyakazi wenzako au wataalamu wa ugani maelezo yote kuhusu faida ya mazao mbalimbali na upatikanaji wa mbegu zake katika kijiji chako. Ili kufahamu ni mazao gani au mchanganyiko gani wa mazao ni bora zaidi kwako, unaweza kujaribu njia mbalimbali kwenye shamba lako. Kwa muhtasari, ikiwa una matatizo mengi yanayohusu kiduha kwenye shamba lako la mpunga, unaweza kujaribu kilimo mzunguko kwa kutumia mazao mtandazo jamii ya kunde. Unaweza kuyapanda kwa mseto na mahindi. Ni muhimu kuhakikisha kwamba aina ya mazao mtandazo jamii ya kunde au yale ya kilimo mchanganyiko uliyochagua ni yale yanayozalisha majani mengi ili kupata masalia ya kutosha kufunika udongo hata baada ya msimu wa kilimo. Majani au masalia ya mazao haya, kipindi cha msimu wa kilimo husaidia kufunika udongo hali isiyofaa kwa kiduha kuota na kumea. Kwa nyongeza, mimea jamii ya mikunde husaidia kurutubisha udongo kwa nitrojeni ambayo ni muhimu kwenye kuzuia kiduha, na kwa baadhi ya aina za kunde kama karanga na kunde husaidia kupunguza wingi wa mbegu za kiduha zilizopo ardhini. Ni muhimu kuelewa kwamba ili kupata aina bora ya mikunde inayofaa zaidi kutumika kwenye shamba lako na namna ya kuihudumia, ni vyema kwanza kufanya majaribio ya aina mbalimbali za mikunde. Kwa kuwa sasa tunafahamu faida za mimea matandazo jamii ya mikunde, tuangalie sasa kwa kina aina zake na namna ya kuzihudumia. Ziko aina mbili za jamii ya mikunde zinazopandwa na kukomaa kwa mwaka mmoja tu, na zile zinazoishi zaidi ya mwaka mmoja. Zinazokomaa kwa mwaka huwa zina mzunguko mfupi wa maisha. Mara nyingi hulinganishwa na ule wa mpunga au mahindi. Hizi ni kama kunde, upupu, marejea na karanga. Zinazokomaa kwa zaidi ya mwaka mmoja zina mzunguko mrefu wa maisha ambao unazidi msimu mmoja. Mfano wa aina hii ni Stylosanthes. Zile za mwaka mmoja ni rahisi sana kuzihudumia zinapotumika katika mseto, lakini mara nyingi hazifuniki udongo vizuri kwa sababu hazitoi kiasi cha kutosha cha mtandazo na huoza mapema baada ya msimu. Aina za kudumu kwa upande mwingine hufunika udongo vizuri baada ya msimu pasipo na zao jingine, lakini ni vigumu sana kuzihudumia. Sasa tusikie uzoefu wa wakulima hawa wawili, Binarinda na Bwana Gai, juu ya jinsi gani ya kutunza aina hizi mbili za mazao mtandazo mashambani. Na sani refa fulana November ti mambuli katsaka si fonemba. Mwezi wa 11 huwa napanda mahindi na kunde. Na mwezi wa kwanza navuna kunde. Baada ya hapo napanda upupu katikati ya mistari ya mabaki ya kunde. Wakati wa kuvuna kunde, huwa navuna zile kunde tu na kuwacha sehemu nyingine yote ya mmea shambani. Wakati wa kuvuna mahindi, nakata ule mhindi tu. Lile shina nalikata na kuliacha shambani na upupu. Nina uzoefu mkubwa wa kupanda bila kulima, na kwa kutumia mazao mtandazo ni mbinu niliyotumia kwa muda wa miaka 7 sasa. Kwa mara ya kwanza ni muhimu kukwatua ardhi. Baada ya kulima, unasubiri hadi mvua za kwanza kunyesha kabla ya kupanda mpunga. Baada ya siku 25 hadi 30, tunafanya palizi ya kwanza.
Baadaye tunapanda Stylosanthes katikati ya mistari ya mpunga. Ni rakuta kani Stylosanthes zangu rakuta fambuli anilandilan varia. Nibutunga futupitazana famasan vari. Wakati wa kuvuna mpunga, masuke tunde hukatwa na kuacha mashina shambani. Wakati huo, Stylosanthes inaendelea kukua. Msimu unaofuata inatakiwa kusokota Stylosanthes kabla ya kupanda mahindi. Mahindi yanapokuwa tayari kuvunwa, tunavuna mahindi tu na kuacha mashina shambani. Na mwaka unaofuata, baada ya kusokota tena, tunapanda mpunga. Si muhimu kupanda Stylosanthes kila mwaka. Zipandwe tu mara moja mwanzoni mwa msimu wa kwanza. Unapoanza kutumia mbinu hii shambani, kisha huendelea kumea kila mwaka. Sati misifundu zani mlatsa kanya di misifutona afandu mtsivi. Matumizi ya mazao mtandazo huhitaji huduma nzuri, kwani bila kufanya hivyo, unaweza kukosa kila kitu. Si rahisi sana kwani mpunga huhitaji nafasi ya kutosha ili kumea na kustawi, na hauwezi kuhimili ushindani kutoka kwa mazao mengine. Ni lazima utumie vifaa maalumu kukata na kusokota masalia kama kifaa cha kusokotea cha Bwana Gai. Unaweza kuwasiliana na wahunzi waliopo kijijini kwako ili wakutengenezee zana zinazofaa. Njia mbadala ni kutumia viu wa gugu ili kuua mabaki yote ya Stylosanthes na magugu mchanga yaliyopo mashambani. Stylosanthes itaota baadaye kutokana na mbegu zilizosalia ardhini. Ni muhimu pia kuzingatia muda unaotakiwa kati ya kutumia kiu wa gugu na kupanda zao jingine. Soma kwa uangalifu na zingatia maelekezo yaliyotolewa kwenye karatasi ya maelekezo ya jinsi ya kutumia kabla ya kutumia kiu wa gugu na zingatia maelekezo. Zaidi ya yote, jikinge vyema kwa kuvaa mavazi yanayotakiwa wakati wa kunyunyiziwa kiu wa gugu, kwani hizi ni sumu na huweza kuathiri afya yako, mazingira na mazao yako. Kanuni ya pili ni kupanda moja kwa moja kwenye masalia ya mazao ya msimu uliopita bila kukwatua udongo. Kama tulivyoelewa, baada ya mseto wa mahindi kunde, msimu unaofuata tunaweza kupanda mpunga. Tuangalie tena shamba la mpunga la Bwana Ernest, lakini safari hii iwe katika kipindi cha kupanda. Anapanda kwenye mashimo bila kukwatua udongo wala kusafisha shamba. Hivyo masalia yote ya mazao yaliyopita hubaki shambani. Tumuulize Bwana Ernest, anaipa mbinu hii umuhimu kiasi gani? Nilibakiza masalia yote ya mazao ya msimu uliopita shambani kwangu. Hii inasaidia kufunika udongo na kuzuia usichukuliwe na upepo. Hii pia ni njia ya kuhifadhi unyevu ardhini. Naweza kupanda mwanzoni mwa msimu na inapunguza sana magugu kama kiduha na ngao. Hivyo, kwa kupanda moja kwa moja bila kukwatua ardhi wala kuondoa masalia ya mazao ya msimu uliopita, inawezekana kupunguza mashambulizi ya kiduha na kumwezesha mkulima kuvuna mazao mazuri. Kupanda moja kwa moja bila kukwatua ardhi inazuia mbegu za kiduha zilizozalishwa kuingia ardhini na kukutana na mizizi ya mazao, hivyo kukosa nafasi ya kushambulia mazao hayo. Masalia ya mazao yanayotandaa na kufunika ardhi huzuia mwanga wa jua unaohitajika kuchochea mbegu za kiduha kuota. Hivyo, ili kupata matokeo mazuri, ni muhimu kuwa na masalia ya kutosha ya mazao kwa ajili ya kufunika udongo. Ili kuzuia magugu, ni muhimu ardhi kufunikwa na masalia haya ya mazao kwa zaidi ya 90%. Mabaki haya yataoza pole pole kwa kuongeza virutubisho na mboji. Hii pia huboresha rutuba ya udongo. Kanuni ya tatu ni kurutubisha udongo kwa kutumia mbolea za viwandani na za asili. Mbali na mbinu hizi, Bi Mariette anaeleza ni kwa nini na kwa namna gani anaweka mbolea kwenye mazao yake. Ninatumia mbolea NPK na mboji ili kupata mazao mazuri.
Mbolea viwandani ya NPK ni ghali kuliko samadi. Samadi inapatikana kwa urahisi kutoka kwa ng'ombe wangu. Unahitaji tu kuichanganya na mabua ya mpunga, kisha kuivundika na kuiweka shambani. Hivyo, mbolea za viwandani na samadi huboresha ukuaji wa mazao yako. Mbinu bora zaidi ni kuchanganya aina hizi mbili za mbolea. Mbolea za viwandani zina faida ya kurutubisha mimea kwa kiwango kinachotakiwa katika uwiano ulio sawa. Unaweza kutumia mbolea yenye virutubisho vingi mfano NPK na DAP au zile zenye kirutubisho kimoja kama urea ili kupata nitrojeni na TSP ili kupata phosphorus. Jaribu kutumia wastani wa kilogramu 60 za nitrojeni na phosphorus kwa hekta moja. Kwa mfano, ukitumia NPK inayoonyeshwa hapa, yenye sehemu 11 za nitrojeni, sehemu 22 za phosphorus na sehemu 10 za potasi, weka kilo 300 za NPK kwa hekta. Hii itakupa kilo 30 za nitrojeni, kilo 66 za phosphorus na kilo 30 za potasi. Baadaye katika msimu, unaweza kuongeza kilo 60 za urea kwa hekta ili kukamilisha kilo 27 za nitrojeni zilizokosekana wakati wa kupanda. Kama utahitaji msaada, muulize mtaalamu wa ugani ili akufanyie hisabu kupata kiwango sahihi cha mbolea cha kutumia. Unaweza kupunguza kiasi cha mbolea za viwandani unapotumia mboji, kama alivyofanya Bwana Ernest kwenye shamba lake. Mbolea inayopatikana kwa wanyama wako zina faida ya kuwa ni rahisi na inaongeza mboji kwa kiasi kikubwa kwenye ardhi. Mboji hii huchangia kurutubisha udongo na kuhifadhi unyevu ardhini. Udongo wenye rutuba ya kutosha husaidia sana kupunguza tatizo la kiduha shambani. Kiduha hustawi kwenye udongo wenye rutuba hafifu na wenye ukosefu wa madini ya nitrojeni na phosphorus. Kuongeza kiasi cha virutubisho hivi kwenye ardhi inasaidia kupunguza idadi ya mimea ya kiduha itakayoshambulia mazao yako. Lakini Bwana Ernest ana siri nyingine atakayotuambia kuhusu mazao yake mazuri. Hutumia mbegu ya mpunga yenye ukinzani dhidi ya kiduha. Mbinu ya nne na ya mwisho ni kutumia mbegu za mpunga zenye ukinzani dhidi ya kiduha. Lakini ni namna gani tunaweza kuchagua mbegu nzuri za mpunga? Msikilize Bwana Ernest. Masumbuli vare pesena muzante, masumbuli noa tsarana sati. Pamoja na kupanda bila kukwatua na kutumia mea mtandazo, huwa ninatumia mbegu bora kwa sababu zina ukinzani dhidi ya magonjwa, magugu na wadudu. Mbegu hizi pia huota vizuri. Ninatumia mbegu kama vile Nerica. Hizi ni aina ambazo zina ukinzani dhidi ya kiduha. Pia zinapatikana kwa wingi sehemu mbalimbali. Ni kweli kwamba baadhi ya mbegu zina ukinzani dhidi ya kiduha. Zinaathiriwa na kiduha kwa kiasi kidogo sana ukilinganisha na aina nyingine. Mbegu hizi zenye ukinzani ni kwa mfano Nerica 2, 3, 4, 8 na 10. Zenye ukinzani wa wastani ni kama Nerica 5, 9 na 17. Lakini athari ya kiduha inaweza kutofautiana kulingana na eneo. Hivyo ni vyema ukajaribisha mbegu hizi shambani mwako ili uweze kufanya uchunguzi mwenyewe. Ili kuhakikisha kuwa mbegu hizi zinabaki na ukinzani kwa muda mrefu, ni vizuri kila unapozipanda utumie na njia nyingine zilizoshauriwa kupambana na kiduha, kama matumizi ya mbolea, kupanda mazao kwa mzunguko na kwa mseto, na mimea jamii ya kunde, na ikiwezekana panda mbegu moja kwa moja bila kukwatua udongo. Kwa kifupi, kuna njia nne muhimu za kupambana na kiduha. Moja, kupanda mazao kwa mzunguko na kwa mseto na mimea jamii ya kunde. Mbili, kupanda moja kwa moja kwenye masalia ya mazao ya msimu uliopita bila kukwatua udongo. Tatu, kutumia mbolea za viwandani na za asili. Nne, kutumia mbegu zenye ukinzani dhidi ya kiduha. Mbinu hizi zote si rahisi na si lazima uzitumie zote. Unapozitumia mbinu zote kwa pamoja, utapata matokeo mazuri sana na ya muda mrefu,
Hata hivyo, unaweza kupunguza mashambulizi ya kiduha kwenye shamba lako kwa kuanza kutumia njia mbili au tatu kati ya hizi. Lakini ni muhimu kujua kwamba unatakiwa kuzijaribu njia hizi mwenyewe. Zijaribu na kuziboresha kulingana na mazingira yako. Hii inaweza kuchukua muda mrefu na kuwepo uwezekano wa kupata hasara kiasi mwanzoni. Lakini matokeo ya wengi waliojaribu njia hizi yanatia moyo. Kwa sababu hii, jaribu ujionee mwenyewe. Hapo kabla, mpunga niliovuna haukutosheleza mahitaji ya chakula kwa familia yangu. Kila mwaka, nililazimika kununua mchele wa ziada. Toka nilipoanza kutumia mbinu hizi za kupanda moja kwa moja bila kukwatua, kuacha mabaki ya mazao shambani, kupanda kwa mzunguko na kwa mseto wa jamii ya kunde, na kupanda mbegu ya mpunga aina Nerika, mazao yangu kwa kiasi kikubwa yanaridhisha. Pia nina ziada ya kutosha kuuza.